Bwana, mambo vipi rafiki yetu? Sisi tuko hapa kuzungumza mambo mbalimbali. Leo tunazungumzia swala la Chadema kukosa wabunge, yaani kwa maana wawakilishi kule bungeni. Kuna madhara gani kama Chadema wanayapata kutokana na wao kukosa wabunge kule bungeni? Mimi nikawa nasema kwamba hakuna madhara yote ambayo wanayapata. Madhara yapo. Moja okay. Niseme la kwanza, wanakosa ruzuku. Hiyo cha kwanza. Ruzuku ndo kila kitu ambacho kinaendesha chama. Fedha. Si kama elewa. Ukiwa na wabunge bungeni, kuna fedha ambayo unapata kutokana na sheria ya vyama vingi. Si kama elewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pamoja na Chadema kukosa hiyo ruzuku, lakini pia wananchi wanakosa counterpart, niongee kwa lugha rahisi, wanakosa mtetezi wa hoja kinzani kuhusu hoja za serikali. Si kama unaelewa? Chadema walikuwa na mchango mkubwa sana walivyokuwa bungeni, walivyokuwa wanapeka wawakilishi kule. Wanaongea, serikali inaongea hivi, wao wanasema no, hili jambo linatakiwa liende hivi, sio hivi ambavyo linatakiwa kwenda. Sasa ukikosa namna mtu anaweza akakupiga kidogo, unahisi kila kitu kinachofanyika pale kiko sawa. Unaweza kusema anaweza tuongezee miaka iwe 77 ya nini, unasema wote ni kupiga makofi hivi. Kuna mwingine pale atakapiga makofi hata leo anapiga makofi kwa sababu gani? Huenda ilala, isinzia, vitu kama hivyo. Sasa ili kukosa uwakilishi wa wananchi wa hoja kinzani, hii inapelekea vitu vyote kuwa vinaenda kama vilivyo. Yaani kwamba hii sheria mbovu fresh. Hii kitu kimeenda hivi sawa. Hii bajeti imekuwa hivi, hakuna kitu ambacho tunakiona pale kina kinzana. Wote kwa sababu ni chama kimoja. Mimi nataka nirudi kwanza hapo kuhusiana na habari ya ruzuku. Ndio. Kwanza ili upate ruzuku maana chama si lazima kiwe na wabunge. Ndio. Kuna vyama ambavyo havina wabunge. Ndio. Si havina ruzuku na vyenyewe. Ni sawa. Tuache hiyo sasa. Chadema kukosa wabunge ni jambo la kwao. Sio wao wenyewe, sio kwamba wao walikataliwa. Na mimi nataka nikwambie tu wazi hapa. Kama Chadema wangeingia kwenye uchaguzi ule uliopita, ilikuwa napata wabunge wengi tu. Yaani uhakika mimi nilikuwa nao. Kwa sababu walikuwa kwenye piki fulani hivi. Umenielewa? Kwa kukosa wawakilishi manake ni jambo ambalo wao wamejiandaa. Hapana. Hakuna cha hasara ambayo wanaipata. Sio. Ngoja tulia hapo. Hakuna hasara ambayo wale jamaa wanaipata kwa sababu unajua hasara iko hivi. Ukishajua jambo hili linakwenda kufanya madhara yake ni nini, lazima unafanya nini wanaita backup. Kwamba nakosa hiki lakini mimi nitaenda hivi. Unakumbuka, ushanielewa vizuri, lakini pia ukumbuke kwamba Chadema kwanza pamoja na kukosa ruzuku hawafanyi shughuli zao. Si unaona wako zao huko mtano wanapiga kazi na mara tone mara nini, maisha yanaendelea. Sawa, yaani umeongea jambo ambalo kwamba unasema Chadema wangeshiriki kwenye uchaguzi ule wangepata wawakilishi, si ndio? Unakumbuka uchaguzi wa serikali za mitaa? Unakumbuka kilichotokea? Upi? Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Wasema upi wakati kuna uchaguzi wa serikali za mitaa? Leo hii kuna wenye viti wa mtaa na wenye viti wa serikali wa vijiji wako wangapi wa Chadema? Waliona, walisoma namna ambavyo ule uchaguzi uliendeshwa katika namna ambayo haitakiwa kuwa vile. Ndio maana wakasema no, kwa uchaguzi huu ambao unakuja sasa hivi sisi hatuwezi kushiriki. Bila kuwa na utaratibu, bila kuwa na reforms ambazo za msingi, hatufanyi uchaguzi. Nasema sasa hatushiriki uchaguzi. Sasa madhara yake ni kwamba kuna vitu vya msingi vitakavyo virekebishwe ili wao washiriki uchaguzi. Uchaguzi uonekane kwamba kweli hapa wakati wanafanya uchaguzi na walipata wawakilishi bungeni, kuna vitu gani vilifanywa marekebisho? Kwa kipindi kile kuna vitu ambavyo vilifanywa marekebisho kabisa. Alafu kaondolewa. Haikumaanisha. Yaani tulia hapo kwanza. Wakati Chadema wameingia bungeni, na ukumbuka kabisa 2015 wako na wabunge wengi sana. Nini kilifanywa marekebisho? Hakikufanywa marekebisho. Walipata wabunge wakupata. Walipata wabunge. Utashi wa aliyekuwa anaongoza nchi kwa kipindi hicho aliweka mazingira ambayo ni fair and free election. Si kama leo. Sikuvurugi. Chadema kwanza nikwambie. Sikiliza. Wasipokuwa na wawakilishi. Ndio maana nakwambia utashi na mazingira ambayo yaliwekwa kipindi kile anayeongoza nchi kwa wakati ule. Mazingira gani? Aliweka mazingira ambayo ni free and fair election. Si kama unaelewa? Mazingira gani wewe ulikuwa unayaona? Yaani mazingira gani? Ambao unayaona kabisa mazingira ambayo alikuonesha nchi aliweka mazingira. Sikiliza. Watu walikuwa wanapiga kula. Si kama leo? Wakipiga kula anatangazwa kama mshindani mpinzani, anatangazwa mpinzani.
Unakumbuka, ngoja nikukumbushe kauli, ngoja. Wewe hata kama hajashinda upinzani, shida chama tatu tangaze tu kwa sababu eti utashi. Ngoja nikunoti kauli moja ambaye aongea kiongozi mmoja mkuu wa nchi. Akasema ngoja. Kachukia ngoja. Asema mkurugenzi ambaye ndo msimamizi wa uchaguzi. Nakupa gari, nakupa mafuta, nakupa posho. Alafu unapiga uchaguzi unapita unamtangaza mpinzani. Wewe unatekea nini mimi? Sasa hiyo unakumbuka kauli msemo tu. Sio msemo tu. Sasa katika mazingira hayo mpinzani atashindaje? Ndio maana akasema no, sisi hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi kwa mazingira haya ambao watu wanatamka hadharani. Ikitamkwa kama hiyo, sheria inasemaje? Sheria yule ametamka na mwajiri. Kumbuka anatamka huyo anayemwajiri hapo ni huyo ambaye ametamka. Yaani bosi wake yule anatamka ndio anatamka. Tukapinge wapi hapo? Tukapinge wapi? Ama matokeo yanapingwa mahakamani. Sasa mbona tukwenda mahakamani? Matokeo yanapingwa mahakamani. Yanapingwa mahakamani. Ya rais yanapingwa mahakamani. Ya rais yanapingwa mahakamani. Hapa hatuzungumzia habari ya rais. Tunazungumzia wakilishi wa bunge. Tunaongea uchaguzi ni general. Sika umeelewa? Ajenda tunasema hivi, topic yetu tunasema hivi, wawakilishi bungeni. Sisi hatuzungumzii Ikulu, si hata gusa Ikulu ya watu bwana. Sawa. Ile ni eneo takatifu. Sawa. Sisi hata gusa. Tunasema bungeni kwenye ule muhimili ule. Ndio maana tunazungumzia mazingira ambayo yapo kwenye system saa hizi. Ndio maana Chadema akasema sasa tuwezi kukaa kwenye uchaguzi. Sasa madhara yake unaposema kwamba ngoja basi, wewe nikwambie. Wewe labda kwa mfano uko pale nyumbani. Unasema mimi bwana labda imetokea labda imetokea kutoelewana labda na wife na nini. Inakupanda hasira jazo sasa let me see bwana. Ina maana wewe umeshajizatiti kwamba chakula chake siri, sababu tuseme mimi napata hasara kwa sababu sijakula. Ndio wewe wakati wewe mwenyewe umesema mimi siri. Wewe umesababisha mpaka mimi siri. Wewe mwenyewe umesema wewe umesababisha mazingira ambayo mimi ni siri. Mimi jamani nikasirika sijala lakini napata madhara makubwa sana. Ndio. Kwa hiyo unaelewa? Kwa maana yake yaani hoja ya msingi hapa ni kwamba nchi hii chama kimoja kuwa kwenye wawakilishi wa wananchi ambao ndio walio wengi bungeni haina tija, kwa sababu kuna hoja ambazo za msingi yani wewe huwezi kujitoa body tick mwenyewe mpaka mtu mwingine akwambie bwana kujichoni kumekaa hakujakaa sawa. Si kama unaelewa? Sasa ndio maana nakwambia jaribu kuimagine. Jaribu kuimagine hapa ni yapi? Mbona yako mengi, mbona nimetaja hapo. Yaani Chadema unapata madhara gani? Wewe umesema habari ruzuku, nimekuambia ruzuku hii jambo wamejipanga. Umejipangaje? Sasa unaposema vile siri tunajua unaweza survive. Si ndio maana sasa wanaomba tunatona kwa wananchi. Sasa kuna madhara sasa hapo, matoni inaendelea. Madhara hakuna. Madhara yapo, madhara yako mengi sana. Wale mtazamaji, sisi maoni yetu ndio haya tunazungumza hapa, lakini tukamie hapa siku ya leo, na wewe kama una maoni yako unaweza ukadondosha comment yako. Lakini mada yetu ilikuwa inasema kwamba je, Chadema kukosa wakilishi kule bungeni kwa maana ya wabunge, je, Chadema inapata madhara gani? Hiyo ndio ilikuwa tunazungumzia hapa. Mimi nilikuwa nasema kwamba jamaa wana madhara kwa sababu walijipanga. Singejipanga tungesema wana madhara. Lakini jamaa wangu anasema madhara yako mengi. Hasa anazungumzia kwamba kukosa kwa ruzuku na vitu kama hivyo. Sasa wewe dondosha comment yako tuambie hapa kwamba je, ni wanapata kweli madhara au hakuna madhara yanayopatikana kwa Chadema wenyewe. Asante.